Nairobi, tuna launch next week. Jina yako? Mimi naitwa Rukia Ahmed Farah. Baba angu alikuwa KANU founder member, yes. 1959. Jina, kukusema jina. Kwa majina naitwa Emma Kitamange, mimi ndio na coordinate mambo ya KANU Kitui County. Baba yangu pia alikuwa mwanzilishi wa KANU. Aya, Samburu aongee. Kuja falimia Samburu. Wamama hoe! Hoe! Wamama hoe! Hoe! KANU wapi? House. KANU wapi? State House. Kwa majina naitwa Antonella Lobura. Mimi ni nominated MCA kutoka Samburu County. Tunajua ya kwamba KANU Fresh ni chama cha baba na mama. Na Samburu County very soon tuta launch uko mashinani upande za Wamba, Baragoi na Maralal. Na sisi kina mama tujitokeze mashinani ili tupate ili chama chetu cha KANU iongoze katika 2022. Asanteni sana. Haya. Kisi. KANU wapi? Wamama hoe. Wamama ha. I'm very happy to be in this house. Last election I contested in the Jubilee. I was a MCA Jubilee, making an award in Nyamira, and I could want women to have a chance because we have not been recognized in any way in that party. They cannot recognize women, and I hope KANU ni chama cha mama na baba, hivyo hawezi kubagua watoto. So we are here to work as one woman, as a Kenyan woman. Thank you so much, and we are ready to work. Wamama hai. Hai. Wamama hai. Hai. Kabla sijaongea mniimbie kwa wimbo mmoja inasema nimetembea kote kote nimetafuta kote kote nimetafuta kote. Well, there you have it.